unakuta Yanga ni bado iko vile vile, unakuta bado viungo wao bado wanafanya kazi ile ile na wafungaji ni wale wale. Unakuta Bule Pacome wanamkuta awamu ya kwanza bado yuko vile vile, na Pacome na Yanga wanajisifia wanasema Pacome ni wa kimataifa, Pacome wa kombe la dunia. Okay. Kwa hiyo katika kundi hili naikuta AS FAR Rabat na Young Africans zitapambaniana sana kuchukua nafasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo Yanga isione kama kundi ni jepesi, hapana. Ni grupu dume. Naweza kusema hili ni grupu dume. Grupu A grupu la kifo. Ni grupu la mabingwa, ila grupu D ni grupu dume kwa sababu unamkuta AS Tunis ametolewa na Al Ahly katika hatua ya nusu finali mwaka jana. Unakuta Simba Sports Club ambaye yenyewe imecheza finali mwaka jana. Unakuta Atletico Petros yeye mwaka jana anavuka anaenda katika hatua ya robo finali bila kufungwa. Timu nzuri. Kwa hiyo unakuta mnyonge hapa ni Stade Malien. Stade Malien hakufanya vizuri msimu wa mwaka jana. Mwaka huu amerudi tena, tumuone atafanya nini katika msimu wa mwaka. Lakini bado nitakuwa na mashaka kidogo na timu ya Young Africans ambayo Young Africans sio peke yake, lakini hata na Simba wametoka kuachana na makocha wao wanaowajua zaidi. Hasa klabu ya Simba wametoka kuachana na kocha wao Fadlu ambaye amewaongoza kwa muda mrefu, aliyekuwa anawajua zaidi na mpaka sasa wako na kocha meneja wao yule anamuita meneja. Simba Sports Club wanasema hawana kocha, wao wana meneja lakini kiwalisia yule bwana ni kocha. Wanamuita sasa wanacheza pila matatu. Pila tatu tatoboa kimataifa. Huo ndio ugonjwa uliowapata Young African mwaka jana. Anamtoa kocha katikati ya ligi. Anamtoa kocha yupo katika Gamondi alitoka wanadaiwa michezo katika group stage. Katika group stage wanamtoa Gamondi kwa sababu ya kufanya vibaya katika game za ndani. Kwa hiyo hata Simba naye pia wanamtoa Fadru kwa sababu hapa timu mbili kutoka nchi moja zimekutana zimekutana. Hao ni wa Misri hawa, Al Masry pamoja na Zamalek. Tuzungumzie basi kidogo kundi B, kundi ambalo yuko Azam FC. Anaweza kutoboa Azam FC katika kundi hilo. Tunasema kwamba anakutana na Wydad ambayo ina uchu wa kupata ubingwa kwa muda mrefu. Haijapata ubingwa na imefanya vibaya kwa ni timu ya hadhi kubwa, lakini matokeo mabovu. Na hiyo ukizungumzia ubora wake, Wydad imetoka kucheza katika klabu bingwa ya dunia. Imetoka kucheza na sio kwamba imetolewa katika hatua mbaya sana, hapana, kutokana tu na ubora wa timu. Unakuta hiyo Wydad katika group lao wao wana advantage kubwa, na naiona Wydad hiyo ikiingia katika finali. Uhali gani mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV, nami Michael, lakini pia niko na ndugu yangu Rama hapa, ambao tunakwenda kukuletea habari mbalimbali za michezo, na hasa CAF Champions League na CAF Confederation hapo tutakwenda kuelekeza draw ya makundi jinsi ilivyopangwa, kundi gani litakutana na kundi lipi, lakini klabu gani yako pendwa inakwenda kukutana na klabu gani. Na kwa mara ya kwanza Tanzania imeweka rekodi ya kuingiza timu 4 katika hatua ya makundi, 2 zikiwa zimeingia CAF Champions League wakati 2 zikiwa zimeingia CAF Confederation Cup. Hiyo ni kwa ufupi tu kwa kile ambacho kimetokea. Inawezekana tufuatilie lakini hauja subscribe, tafadhali gonga alama ya subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tutakuwa tumezi upload. Lakini pia usiache ku like, gonga alama ya like hapo chini ili video hii iweze kuwafikia wengi zaidi. Moja kwa moja kwenye makundi ya Champions. Kwanza Rama, mambo vipi? Safi sana Michael, habari za jioni? I say safi kabisa. Kwema kabisa Michael. Naona mambo hatimaye yametulia. Nashukuru Mungu, lile tulikuwa tukilisubiri leo limeenda vizuri. Na tumeona leo viongozi walikuwepo, mipanga grupu na kila timu tumeiona imekaa katika grupu lake. Kila timu imekaa katika mstakabali wake, tutakapoona huko mbele inshallah mambo yatakapokuwa. Kila mtu amekaa kwenye nafasi yake. Tumeona klabu mbili za Tanzania, klabu zile kubwa nazungumzia Simba pamoja na Yanga, zote mbili zikiingia katika pot number 2, si ndio? Ikionyesha ubora wake ambao umejikusanyia katika kipindi cha siku za hivi karibuni katika mashindano haya ya CAF Champions League, na mwisho wa siku wamekuwa katika na pot number 2 wakipunguza hatari zaidi, kwa sababu kikanuni ni kwamba inayoshika nafasi inaingia pot number 2, maana yake ni timu klabu
za pili kwa ubora, si ndio? Ndio. Na hii inaweza ikawa imeashiriwa na historia ya klabu hizi ambazo zimeingia. Tunazungumzia klabu ya Simba pamoja na Young Africans. Yes. Nini ambacho kinaweka Simba pot number 2? Kinachoweka Simba pot number 2, naangalia ubora wao. Simba imefanya vizuri saizi, mara nyingi imeingia katika michuano ya CAF Confederation Cup na CAF na kombe la CAF. Kiujumla wamefanya vizuri katika misimu mingi, na pia ukizungumzia Yanga naye pia imefanya vizuri katika misimu mingi. Msimu wa mwaka jana Yanga tunaiona imeishia katika hatua ya makundi. Yanga imeingia katika 16 bora, na Simba imeingia, ilikuwa katika Federation Cup, imeingia katika finali. Hivyo basi leo hii wameona zile timu ambazo zipo katika top 10. Unaizungumzia pale, ni unaikuta Mamelodi Sundowns, RS Berkane, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Express de Tunis, zote zile Pyramids unazikuta zipo katika pot number 1. Na unaikuta Young Africans, Simba na zinginezo zipo katika pot number 2. Hivyo pia naye tunaweza kusema ni alhamdulillah, kwa sababu imetupunguzia ile ya kukutana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ingewekwa katika pot number 3 leo hii ungekuta katika kundi la Simba na Yanga ingekuepo, au katika kundi la Yanga Simba ingekuepo. Kwa kukaa katika pot number 2 limeleta chachu fulani, na hapo sasa tunataka tuone ubora wa timu zenyewe jinsi gani zilivyo. Na kama ulivyozungumza awali bwana Michael, kwamba alhamdulillah safari tumeingiza timu 4. Tunakuta Azam, tunamkuta na Singida Black Star na yupo katika makundi, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, naye goli la mama limerudi. Goli la mama liko pale. Kwa hiyo tunatarajia magoli mengi zaidi katika hatua hizi, na klabu ambazo zimeingia kwa kweli kwa raundi hii. Azam ni watu wanaofunga sana, lakini pia Singida Black Stars ni watu wanafunga sana. Zungumzia Young Africans wanafunga, lakini pia Simba wako na wachezaji ambao wanaweza kufunga. Yes. Na kiukweli walisia upo. Azam game mwisho amemtoa mtu kwa aggregate ya 9 bila. Unakuta kwa Singida Black Star naye pia amemfunga mtu nyumbani 3-1 na ugenini ametoa 1-1. Tukaenda kwa Young African amepindua matokeo, kamfunga mtu goli 2 bila nyumbani, na Yanga imerudi katika ubora wake. Yanga ilikosa kama confidence fulani, lakini sasa hizi Yanga imerudi, iko vizuri na tutaiona vizuri katika kwa makundi. Na iona Yanga hii sio ile Yanga ambayo ilikuwa Yanga, japokuwa walikuwa wanasema wao, baadhi ya watu wa Yanga wanasema kwamba walikuwa wanatamani kuingia hatua ya makundi, ila Yanga hii naona kwa msimu huu imekuja kwa ajili ya kuvuka hatua ya makundi kwenda katika hatua inayofuata. Okay, shukran sana. Na sasa basi tuzungumzie, baada ya mtangulizi mfupi huo, basi nikupeleke moja kwa moja kwenye mpangilio wa makundi ambao umepangiliwa, na nitaanza na moja kwa moja na CAF Champions League, ambapo group la kwanza hili nitaanza na chini kabisa pale. Aliyeshika nafasi ya 4 ni Power Dynamos kutoka Zambia, lakini kuna Rivers United kutoka Nigeria, lakini kuna Pyramids kutoka Misri. Pyramids ya Mayele hii ambayo imetoka ndo mabingwa hasa wanaitetea kombe lao, lakini hivyo wameshika nafasi ya pili. Lakini anayeongoza group A ni RS Berkane kutoka kule wapi? Kutoka Morocco. Kutoka Morocco, timu ya zamani ya nani? Ya Chama hii. Ya Chama unamweka na huyu nani? Mikison Hapana, huyu alikuwa anakimbia sana huyu nani? Kisinda kutoka Young Africans. Kwa hiyo ya kocha wa Azam. Okay. Hilo ni group A, likiwa na vigogo hao Power Dynamos, Rivers United, lakini Pyramids na RS Berkane. Group B ni group ambalo lina timu kutoka Tanzania, na hii na alishika namba 4 katika group B ni JS Kabylie, lakini pia kuna Asfar Rabat kutoka Morocco. Namba 2 iko Young Africans, lakini namba 1 yuko Al Ahly yule ambaye amekutana naye ambaye amekutana naye mara kadhaa. Nadhani mashindano kabla ya haya msimu uliopita
walikutana naye. Ndio walikutana katika kundi moja, si ndio? Kundi moja. Ambapo ya kwanza kutoka moja hapa. Goli inafungwa na Pestau na Al Ahly. Nadhani kama sikosei ni mzee wa Bleach alisawazisha. Alisawazisha mzee wa Bleach. Mzee wa Bleach alisawazisha mzee wa Bleach. Pacome. Siku Young African waliita siku ya Msuli Day. Ilikuwa ni siku ya bwana beki wao nani? Abdullah Baka. Okay. Tutazungumzia hayo baadaye kidogo kuhusiana na possibilities za namna ambavyo kundi hilo litakuwa. Lakini tunakwenda group C, kundi C ambalo yuko FC Saint Lupopo. Hii ni timu ya Congo na wametoka kumtoa nani huyu wa Saudi? Amemtoa Orlando Pirates ametolewa na FC Saint Lupopo. Kwa hiyo si vibaya, na alikuwa amesawazisha, maana alikuwa ameshaongozwa goli kama goli ya kwanza. Lupopo alishinda goli 3 baada ya kwenda Saudi alipokutana na Orlando Pirates. Basi wakasawazisha goli 3 katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo si wabovu kiasi hicho, lakini yuko MC Alger, yuko MC Alger ameshika nafasi ya 3 katika group C. Lakini group C yuko Al Hilal Sports Club. Hao walikuwa kundi moja na Young Africans msimu uliopita. Walitolewa na Al Ahly katika hatua ya robo finali. Lakini pia kocha aliyekuwa akikoach sasa yuko Azam FC. Kwa hiyo mambo ni bulbul hapo. Lakini kiongozi wa group number C ni Mamelodi Sundowns Masanda Wana. Walicheza finali, wana finali wa mwaka jana. Walicheza finali na Pyramids. Yes. Okay, Mamelodi hao walishindwa kuchukua mbele ya Mayele. Kwa kweli ilikuwa ni ya pekee sana. Ilikuwa game nzuri sana. Group D tulimalizia likiwa na mmoja wa Tanzania namba 4 Stade Malien, lakini namba 3 Atletico Petros de Luanda huyu, lakini yuko Simba Sports Club, lakini yuko ES Tunis kutoka Tunisia, kule kwa kina nani huyu kocha? Kwa huyu kocha wa zamani wa Young Africans Gamondi. Hapana, si Gamondi, ni Profesa Nabi. Profesa Nabi. Huko kwa kina Profesa Nabi huko Tunis. Kwa hiyo hayo ndio jinsi makundi yalivyo, na timu kama unavyoziona naweza kuonesha hapo kwenye screen yako ukiwa unaendelea kufuatilia hapo upate mbashara, usipate shida. Sisi ni watu tunakupenda wewe mtazamaji wetu na mlaji wetu. Kwa nitakuonesha makundi haya kwenye screen hapo uweze kuyaona vizuri. Tunaanza na group lipi? Tuanze na group B au tuanze na group D? Group B yuko Young Africans, lakini group D yuko Simba Sports Club. Mimi naona tuanze na group A. Hiyo group A hii inaitwa group la mabingwa kwa sababu ukiangalia timu namba 1 RS Berkane na timu namba 2 Pyramids FC. Hawa bwana ndio mabingwa wa kombe la CAF Federation Cup. Mmoja amechukua kombe la shirikisho, amechukua yeye, na mwingine amechukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba mmoja alichukua mbele ya Simba Sports Club na mwingine huyo bwana anachukua mbele ya Mamelodi. Yes. Kwa ni group ambalo lina machozi kwa wana Simba kidogo. Tunaweza kusema mwaka huu ni mwaka wa dabi kwa sababu Pyramids na RS Berkane wamecheza ufunguzi wa ligi FA wamecheza, na katika kucheza kwao goli moja wana Fiston kama yeye aliwafunga RS Berkane kule kwa Morocco. Kwa hiyo hii ni bado vita inaendelea. Na sasa wamesogezwa kwenye kundi moja tena. Wamesogezwa katika kundi moja. Hapo namkuta Rivers United mara mwisho namuona hajafanya vizuri katika kombe la klabu bingwa Afrika. Huyu nadhani alikutana na Young Africans kwa msimu nje ndani. Ule msimu wa mwaka juzi alifungwa nje ndani na alikutana katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo ile ambayo Young Africans alifika mpaka finali. Nenda mpaka finali. Young Africans alikutana na huyu Rivers United. Na leo hii unamkuta Power Dynamos. Hii Power Dynamos ya Zambia hii. Unakuta hii timu bado pia naye haiko vizuri sana katika hizi hatua kwa misimu hii ya karibuni, japokuwa Power Dynamos yenyewe
Simba ilikuwa ni nzuri. Kama sikumbuki vizuri, nadhani Power Dynamos walicheza na Simba. Power Dynamos washai kucheza na Simba wakati yule golikipa yule Mwarabu anapigwa goli likapita tobo hivi. Ile mchezo ulikopo ni Simba na Power Dynamos kwa Zambia. Ilikuwa Zambia. Ilikuwa Zambia na yule kipa ndio ulikopo mchezo wake wa kwanza kabisa. Watu wakasema maneno yao kwamba kocha na kipa mbovu, lakini ndio kipa ambaye kuja kusaidia Simba baadaye. Na hiyo Power Dynamos tulikuta hivyo kuja hapa Tanzania haikufanya vizuri. Sio ni timu nzuri sana hapana, ni kweli katika grupu hilo Power Dynamos na Rivers United ni underdog katika FC Berkane na Pyramids. Kwa tunawapa nafasi RS Berkane pamoja na mabingwa wawili, tunawapa nafasi zaidi ya kwenda huko. Sasa bingwa Pyramid na bingwa RS Berkane, nani anaweza kaa bingwa? Hapa nampa kuongoza kundi kwa asilimia nyingi nitampa Pyramids, sababu Pyramids bado iko vizuri, kikosi chake bado kipo bora. Ukiangalia safu yake ushambuliaji bado iko vizuri, hata kwa anafanya vizuri, unamkuta Fiston Kalama yeye bado anafanya vizuri. Kwa hiyo nampa Pyramids ushindi katika ile group. Sawa. Basi tuhame moja kwa moja kwenda katika group B, group ambalo yuko JS Kabylie, lakini AS FAR Rabat, Young Africans pamoja na Al Ahly. Kwa mara ya pili sasa mfululizo wanakutana humu na Al Ahly. Hili kundi bana, ndugu yangu, hebu likoje? Katika kundi hili nasema Al Ahly ana bahati ya kukutana na timu za Tanzania na Al Ahly katika ardhi ya Tanzania hafanyi vizuri. Ukimwangalia Al Ahly amecheza zaidi ya game 3 na Simba Sports Club hajapata ushindi katika ardhi ya Tanzania. Alikuwa na game ya mwisho katika ile kombe la walitoka 2-2 hapa Tanzania na kula kaenda kushinda. Hili ilikuwa ni Super Cup. Katika Super Cup uliona kabisa ndo Al Ahly ushindi wao mkubwa alipata ni draw ya goli 2-2. Leo hii unakuta Al Ahly alicheza na Yanga katika msimu ule uliopita, msimu wa juzi. Hakushinda mechi zote mbili. Unakuta kabisa kwamba Al Ahly na Yanga walifuana dafu. Na leo hii unakuta Yanga bado iko vile vile, kikosi chake kile na Yanga imepunguza tu wachezaji wawili. Unamkuta pale ameondoka Aziz Ki, ameondoka na huyu Aucho Hadid Aucho. Kwa unakuta Yanga ni bado iko vile vile, unakuta bado viungo wao bado wanafanya kazi ile na wafungaji ni wale. Unakuta Bule Pacome unamkuta awamu ya kwanza bado yuko na bado na Yanga wanajisifia wanasema Pacome ni kimataifa, Pacome wa kombe la dunia. Kwa hiyo katika kundi hili naikuta AS FAR Rabat na Young Africans zitapambaniana sana kuchukua nafasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo Yanga isione kama kundi ni jepesi, hapana. JS Kabylie hii sipi nafasi kubwa sana katika kuchukua kwenda kutoka katika zile top 2 pale juu na kupita kwenda hatua ya robo. Japokuwa inaweza katokea kwa mfano msimu wa kwanza Simba anaingia katika robo finali, alikutana na vigongo wakali, alimtoa AC Vita katika kile kinyang'anyiro, na katika yote yanawezekana. Katika kumtoa AC Vita unamkuta Simba Sports Club akaenda kucheza hatua ya robo finali. Hata leo hii Young Africans wasibweteke katika kundi lao, watu weusi ni wao pekee yao Young Africans, wengine wa Arabu. Kwa hiyo Yanga, na tuseme sasa hivi soka la Tanzania limekuwa vizuri, soka la Tanzania saizi ni kubwa. Yanga naamini itafanya vizuri na uhakika itafika katika hatua ya robo finali. Sawa. As FAR Rabat tunakumbuka kwamba coach wake wao wana ladha ya Uyanga kwa sababu alipita hapa Young Africans. Bwana Profesa Nabi alipita hapa kabla ya kutimkia South Africa. Alipita AS FAR Rabat ambapo naye alikochi. Kwa hiyo ni kundi ambalo hawa watu watatu wajua hawa wote tunaweza hapa advantage ya kwenda katika hatua ya robo finali. Hasa kabisa hapa kumwogopa ni bwana Al Ahly. Al Ahly yeye huwa anacheza mchezo kuvizia kwa maana mara nyingi huwa anatafuta pointi zake za kumfusha kwenda katika robo finali. Kwa hiyo Al Ahly ugenini si mzuri sana, Al Ahly mzuri nyumbani kwao. Na katika hili grupu katika group stage inahitajika timu yoyote ishinde hasa kabisa mechi zake za nyumbani. Na Young Africans tunamkuta katika mechi za nyumbani katika msimu mwaka jana hakufanya vizuri. Game za nyumbani amepoteza game 2 nyumbani na amekuja kukosa tena kushinda kwenda, yani alishindwa kupata goli moja nyumbani kwake aende katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ule uzembe uliofanya mwaka jana, na mimi sasa viongozi watakuwa wamekaa chini na kujua wapi walipokosea, nini wafanye, na naamini watafanya vizuri sana katika hatua inayofuata.
Sawa sawa, tukienda group number C ambalo yuko Mamelodi Sundowns finalist wa mwaka jana, lakini pia Al Hilal hawa walishiriki, MC Alger, lakini kuna FC Saint Eloi Lupopo. Group hili limekaje pia mtaalamu? Masanda wana wakiwamo. Na group hili kwa advantage kubwa utampa Mamelodi Sundowns kwa sababu unamuona Mamelodi hata katika game yake za nyumbani. Nyumbani amecheza katika michezo 5, amefunga mchezo mmoja, kashinda mechi 4. Na unakuta leo hii Mamelodi Sundowns wao ni wana finali wa mwaka jana. Wana finali na kikosi chake bado kipo pale pale. Unamkuta Rende bado yupo, Williams bado yupo, unamkuta Mudau bado yupo, unakuta Shalulile bado yupo. Kwa kikosi ambacho hakijaribika vile. Kwa hiyo goalkeeper wao Williams goalkeeper wao namba 1 Williams unamkuta bado yupo pale. Kwa hiyo unakuta Mamelodi bado iko vizuri na mchezo wake ni ule ule. Wenyewe wanajiita bwana Masandawana ni wa South hao. Hao ni watu wa South. Wanajiita wana jina lao moja wanapenda kujiita ni Brazilian. The Brazilian. Maana yake soka lao hata jezi zao pia wanajiona ni wa Brazil fulani. Unakuta Al Hilal kama atacheza kama alipocheza mwaka jana kwa sababu Al Hilal naye pia hajapoteza wachezaji wengi. Unakuta yule mfungaji wao yule nani yule captain wao bado yupo. Goalkeeper wao ametoka sasa hizi, goalkeeper yuko Azam. Unakuta kuna fullback wao kushoto naye pia ameondoka. Al Hilal pale hayupo sasa hizi, kocha wao Ibenge hayupo. Kwa hiyo Al Hilal naye pia tusipe advantage kubwa sana, lakini kama itacheza kama ilivyocheza Jihad mwaka jana itafanikiwa. Lakini unakuta Al Ahly na MC Alger watachuana sana, ila huyu bwana FC Saint Eloi Lupopo safari yake itakuwa imeshapa, japokuwa timu za Kongo zina tabia kubadilika kadri zinavyozidi kwenda, tabia ya kubadilika. FC Lupopo huwezi amini kama yeye ndo alokuja amemtoa Giants ambao mwaka jana amecheza finali na Pyramids. Huyu aliocheza finali mwaka jana na Pyramids yeye kamtoa. Kwa hiyo naye pia sio timu ya kuibeza, ila anaweza kufanya maajabu makubwa sana. Na kucheza finali ilikuwa ni nusu finali ni finali mwana finali wa mwaka jana Orlando Pirates. Orlando Pirates anacheza na Pyramids. Si Mamelodi. Nusu finali alicheza nusu finali na alicheza vizuri sana. Katika hatua ya makundi alikuwa anaongoza nadhani kwa idadi kubwa ya magoli na hakufungwa pia Mamelodi Pirates, Orlando Pirates. Lakini FC Lupopo amefanyaje? Amemtoa. Kwa hiyo si timu ya kubeza. FC Lupopo ukiangalia background yake nyuma katika game zake zote alizocheza, nyumbani anafanya vizuri sana, ila ugenini anaruhusu sana magoli. Ugenini anacheza mchezo ku defense, nyumbani anafunguka. Kwa sasa kwa kundi kama hili ukicheza na Mamelodi Sundowns wao ni watu hawana muda kupaki basi wako mbele. Kwa hiyo inaweza kawagharimu sana, ila kama watabadilika naye pia ni kundi bomba pia. Hapo nampa nani kuchomoka? Hapo kuchomoka nampa Mamelodi Sundowns na Al Hilal. Sawa. Hao ndio ambao wanapewa nafasi kubwa zaidi ya kuchomoka katika kundi hili. Basi tumalizie grupu D, grupu la Simba. Aliko Stade Malien huyu, lakini yuko Atletico de Petro hawa de Luanda, lakini pia yuko Simba Sports Club. Anayeongoza kundi ni ES Tunis. Ukizungumzia tukianza na mmoja hapo, hili grupu ni grupu dume. Naweza kusema hili ni grupu dume. Grupu A grupu la kifo. Ni grupu la mabingwa, ila grupu D ni grupu dume kwa sababu unamkuta AS Tunis ametolewa na Al Ahly katika hatua ya nusu finali mwaka jana. Unakuta Simba Sports Club ambaye yenyewe imecheza finali mwaka jana. Unakuta Atletico Petros yeye mwaka jana anavuka anaenda katika hatua ya robo finali bila kufungwa. Timu nzuri. Kwa hiyo unakuta mnyonge hapa ni Stade Malien. Stade Malien hakufanya vizuri msimu wa mwaka jana. Mwaka huu amerudi tena, tumuone atafanya nini katika msimu wa mwaka huu. Ila katika grupu hili pia nasema kama Simba atacheza kwa sababu Simba ni timu nzuri. Ni timu kubwa ina uzoefu kwenye mashindano haya. Unakuta katika timu 5 kubwa hapa barani Afrika Simba ipo. Kwa hiyo unakuta kama atatumia uwezo wake na uzoefu wake wa kimichuano hiyo, na Simba anaipa advantage kubwa kwa sababu Simba katika hatua ya group stage anajua jinsi gani ya kucheza na group stage. Ila kama atazembea kusema kwamba mimi ni timu kubwa naweza kucheza hivi na vile, inaweza kumgharimu katika kundi lake. Ila pia naye
unaikuta Stade Malien kama itakuja imebadilika na kocha wao kama atakuwa ni mzuri, hata isababishia Stade Malien itaweza kuvuka na kwenda kuwa katika robo finali. Ila hapo timu tutakazoziona zipo katika robo finali kwa sasa naikuta ya kwanza kabisa AS Tunis, ila pia nitaona kinyang'anyiro cha namba 2 kati ya Simba na Atletico. Kwa Simba hapa anahitajika ashinde game 2 back to back, yani ashinde game 2 nje na ndani, ajitafutie pointi 6. Baada hapo atafute 3 kwa yoyote. Kwa hiyo ana kibarua kizito sana bwana Simba Sports Club. Kwa hiyo bwana Rama, unataka kutuambia group la kifo kwenye Champions League ni lipi hapa? Hapa group la kifo ni group la Simba Sports Club. Hili ndio group la kifo kwa sababu na tuseme Simba na Yanga wote wamekutana na group la kifo. Ila Simba kakutana na group la kifo kabisa. Yaani hapa Simba anacheza, wanasema anachezea shilingi chooni. Japokuwa katika Simba tunamwangalia amekutana majanti mara nyingi na pia amefanikiwa kuvuka kwa sababu kuanzia anaanza kuingia tu robo finali alikuwa ni underdog na alikuwa anakutana na majanti wakubwa, mwisho siku anavuka anaenda katika hatua ya robo finali. Na kikao kinachomshinda Simba ni kuvuka kutoka robo finali kwenda nusu finali. Naona saizi sasa atakuwa na plan ya kuvuka kutoka robo kwenda nusu finali. Wavuke katika ile hatua ambayo inawashinda. Maana kila siku wanaitwa jina la utani bwana. Wanaitwa mwaka robo. Kila mwaka wanaishia robo. Bwana mpaka Misondo wakatunga wimbo kina mwaka robo. Lakini bwana tunatarajia makubwa sana katika msimu huu kwa sababu timu zimekuja kwa nguvu mpya, kwa ari mpya. Lakini bado nitakuwa na mashaka kidogo na timu ya Young Africans ambayo Young Africans sio peke yake, lakini hata na Simba wametoka kuachana na makocha wao wanaowajua zaidi. Hasa klabu ya Simba wametoka kuachana na kocha wao Fadlu ambaye amewaongoza kwa muda mrefu, aliyekuwa anawajua zaidi. Na mpaka sasa wako na kocha meneja wao. Yule anamuita meneja. Simba Sports Club wanasema hawana kocha, wao wana meneja. Wana meneja lakini kiwalisia yule bwana ni kocha. Wanamuita sasa wanacheza pila matatu. Pila matatu. Pila tatu litatoboa kimataifa. Huo ndio ugonjwa uliowapata Young African mwaka jana. Anamtoa kocha katikati ya ligi. Anamtoa kocha yupo katika Gamondi alitoka wakawa wanadaiwa michezo katika group stage. Katika group stage wanamtoa Gamondi kwa sababu ya kufanya vibaya katika game za ndani. Kwa hiyo hata Simba naye pia wanamtoa Fadru kwa sababu ya kumuona Fadru amefanya vibaya katika game zake na hawajawapa kile ambacho na Simba wamekipenda, kwa sababu Simba mwaka huu imesajili vya kutosha. Simba imefanya vitu vingi, na ukiangalia usajili wa Simba mwaka huu, majina kuzungumzia wachezaji mmoja na majina yao, unakuta kabisa majina makubwa. Unakuta Simba mwaka huu ina wachezaji wakubwa. Kwa mfano unamkuta Mahema pale Simba Sports Club, Rushan Deruk, wachezaji ambao wametoka katika timu yenye quality kubwa, timu ambayo ni timu namba 2 barani Afrika kwa bora. Unakuta Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unakuta Simba Sports Club ina wachezaji wakubwa. Je, wachezaji wanaisaidia nini timu hiyo? Ndio tunataka tuone saizi, je hiyo timu itasaidiwa nini? Pia timu ya Simba bado kuna wachezaji wengine tujaona kama Bajaber, tunamwona bado kama Jeruhi. Je, akipona ataisaidia timu ya Simba? Kwa sababu saizi winga ambayo wanamtegemea hasa kabisa katika panga pangua ni Elim Panzu. Nafasi pia ya wachezaji katika Simba unaiona ikiwapeleka kwenye nchi ya ahadi katika mashindano haya? Naona inaweza kapeleka katika nchi ya ahadi, japokuwa Simba imeachana na wachezaji wao ambao mwaka jana ndio ambao wamewapeleka katika hatua ya nusu finali katika kombe la shirikisho. Saizi wapo katika kombe la klabu bingwa. Unakuta katikati ameondoka Bwana Ngoma, unakuta ameondoka pale mbele ya Teba, unakuta nyuma ameondoka Chamuka Labwe, beki wa kushoto ameondoka Teofondo Malone. Amebaki Chamuka Labwe. Kumradhi. Pia naye unakuta beki nambari 3 bwana Shabalala Mohamed anaondoka, ila kuna ingizo jipya pale Bwana Mligo, naye pia anacheza vizuri, anafanya kazi nzuri. Katika kiungo cha kati pale namuona Morris Abraham akimweka, anafanya vizuri kama namba 8, na mwingine akicheza kama namba 10 anacheza vizuri. Nakuta bado Awa bado yupo katika kikosi, ndo mfungaji wao bora wa timu, ndo mfungaji bora wa timu wa Simba. Unakuta bado pia Yusuf Kagoma bado yupo, yule wa mwaka jana.
una ingizo jipya pale, kuna kamera yuko pale anacheza akiweka katika kiungo anacheza vizuri zaidi, unamweka fullback anacheza vizuri zaidi, pia wachezaji wanaweza kufikisha katika hiyo nchi ya ahadi. Na basi baada ya kuzungumzia CAF Champions League, basi tugusie kidogo kwa wenzetu wale Azam pamoja na Singida Black Stars katika kombe lile la shirikisho, ambapo tumewakuta wakiwa katika makundi. Nitasoma haraka group A ambalo yuko FC San Pedro, lakini Olympic Club Safi, Joliba, namba 1 USM Alger, wana finali hawa na Young Africans. Lakini pia group B tunakutana na Nairobi United FC hatimaye. Ndugu zetu kutoka Kenya wamefanikiwa kuingiza klabu kwenye makundi, Nairobi United FC. Lakini pia hapa ndipo alipo Azam FC ya Ibenge, lakini pia AS Maniema Union wapo, lakini pia Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca hii kutoka kule Morocco, klabu ambayo anaichezea nani? Anaichezea bwana shemeji la taifa. Shemeji la taifa linachezea huko Wydad Athletic Club. Lakini Azam yuko hapo akiwa pot number 3, basi akiwa nafasi ya 3 pale. Lakini group C chini kabisa aliye pot number 4 ni ndugu yetu Singida Black Stars, ni timu mpya, kwa hiyo point zake na point chache inakuwa point number 4. Lakini hii haimaanishi kwamba ni mbovu, haimaanishi kwamba ni mbovu. Lakini AS Otoho, lakini Stellenbosch FC wa Saudi hawa, lakini CR Belouizdad huyu pia yupo, alicheza na Young Africans siku hivi karibuni akatolewa, alishinda kwao 3 akaja hapa akakaa 4. Hilo ni group C. Lakini group number D ni Zesco United, hawa ni kwa Zambia hawa, lakini kuna Kaizer Chiefs kutoka South Africa, kuna Al Masry, lakini kuna Zamalek. Naona hapa timu mbili kutoka nchi moja zimekutana. Zimekutana, hawa ni wa Misri hawa, Al Masry pamoja na Zamalek. Tuzungumzie basi kidogo kundi B, kundi ambalo yuko Azam FC. Anaweza kutoboa Azam FC katika kundi hilo. Tunasema kwamba anakutana na Wydad ambayo ina uchu wa kupata ubingwa kwa muda mrefu, haijapata ubingwa na imefanya vibaya kwa ni timu ya hadhi kubwa, lakini matokeo mabovu. Na hiyo ukizungumzia ubora wake, Wydad imetoka kucheza katika klabu bingwa ya dunia, imetoka kucheza na sio kwamba imetolewa katika hatua mbaya sana, hapana, kutokana tuna ubora wa timu. Unakuta hiyo Wydad katika group lao wao wana advantage kubwa, na naiona Wydad hiyo ikiingia katika finali. Ni wana finali wa michuano ya Federation. Nadhani wao kushiriki hatua hizo klabu za bingwa dunia hizo ni kwa sababu ya point zao nyingi. Na point nyingi maana yake ni performance nzuri kwenye mashindano kama haya. Tunatarajia Wydad akienda pakubwa, na maongezo yake ya wachezaji wazuri kama Aziz Ki amewaka sana round hii. Na pia unakuta Wydad wameachana Selemani Mwalimu, amechukua striker mwingine wameingiza pale. Kwa hiyo unaikuta Azam FC ina kibarua kizito. Azam FC icheze kama ilivyocheza hatua yake awali na iongeze umaridadi. Na mkuta kocha mzuri Ibenge ni kocha wa history. Ibenge ana medali ana makombe akiwa Berkane alishachukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo ana uzoefu nalo hilo kombe. Ibenge anaweza akaisaidia Azam kuenda katika hatua ya robo final, kwa sababu tunachoona saizi Azam kwanza walikuwa wanalilia kuingia hatua ya makundi katika tangu ianzishwe, walikuwa wanatoka kwenye hatua za mtoano za awali, lakini sasa inaingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Azam hapa anachomuombea apate pointi 6 za haraka ampige Nairobi United, akijitahidi na Maniema apige apate pointi haraka na azichukue pointi za nyumbani. Wydad alimfunga Simba nyumbani na ugenini Wydad, lakini pia na Wydad huyo alishakupoteza pia Simba. Magoli yote mawili alifungwa na Onana. Kwa hiyo unakuta hii Azam FC ina kibarua kizito, inabidi iongeze unyumbulifu, iongeze umaridadi wake, na kocha aongeze uwezo wake, ubunifu wake, na pia na uwezo wa mchezaji mmoja. Azam ina wachezaji wenye quality sana, wanasajili sana wachezaji wakubwa, lakini hatujui waga wanakuwa na shida gani. Ila kwa safari hii nadhani watakuwa wamejitambua, na tutakuta Azam iko mbali. Naiombea Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Azam FC.
Okay, basi tuwazungumzie hawa Singida Black Stars, hawa ambao na wenyewe ni watu ambao wanasajili wachezaji wa viwango vikubwa. Timu ni mpya, timu ni katoto lakini inasajili sana. Nafasi yao iko wapi kwenye kundi lake dhidi ya AS Otoho, Stellenbosch lakini na CR Belouizdad? Ya Singida Black Star kama itapambana ipambane kama ilivyopambana katika game zake za awali. Na hakuna game ngumu kama game za awali. Hapa inapohitaji Singida ni jambo moja. Iende ugenini ipate angalau sare au goli moja, irudi defense ipate pointi 3. Kwa kinachohitajika kuvuka kwenda katika hatua ya robo finali ni upate pointi 1 ugenini, upate pointi 3 nyumbani kwako. Hii itakusaidia wewe kuvuka kiurahisi kwenda katika hatua ya robo finali. Singida Black Star kweli ni timu ndogo lakini na wachezaji ambao wameshapitia katika vilabu vikubwa. Namzungumzia Kratos Chota Chama, namzungumzia Kibabage ametoka Yanga, namzungumzia Aucho ametoka Yanga. Kwa ni timu ambayo bado ina wachezaji. Hatujamzungumzia pia kocha wao namkuta pale Miguel Gamondi ambaye ana uzoefu na ana uzoefu. Finalist aliyecheza finali hivi si ni Gamondi au? Hapana, alicheza finali ni Profesa. Baada ya kuchukua finali kukosa katika finali aliamua kuachana na timu. Kwa hiyo kuta Singida Black Star kama inacheza, lakini Singida ina ugonjwa mmoja. Singida inaruhusu sana magoli. Game zake zote anaruhusu goli, baadaye ndio anakuja kupata goli zingine. Kwa hiyo sasa kama magoli ya hatua nyingine kuna goli ilifanyika kizembe sana. Kipa anarudishiwa, anataka kumchenga striker anachukua mpira anafunga goli. Kwa hiyo ni mchezo hapa Singida, yani walishapata ushindi lakini wamepata pointi 1. Kwa hiyo leo hii tunaikuta kwamba Singida hiyo inabidi ibadilike, safu yake ya ulinzi nyuma kule inabidi ifanye vizuri. Pia napo bado ina wachezaji wazuri kwa sababu unamkuta naye pia naye yule ndani aliyokuwa amechezea Yanga akacheza Simba, yule fullback wa kushoto Kamagi yuko pale. Unamkuta pale na ni Gabriel Michael yuko pale, bado yuko Singida pale. Kwa hiyo unakuta Singida hii ni bado ni Singida ambayo sio kwamba ni dhaifu kiasi hicho kwamba kusema kwamba Singida itafanya vibaya. Kuingia tu kwenye hatua ya shirikisho maana yake imeshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4. Maana yake ni timu bora kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo si kinyonge hapa. Unaona Stellenbosch wakimpatia changamoto Singida katika kuchukua nafasi ya pili ya kundi hili. Timu za South Africa sio timu za kuzibeza. Ni timu ambazo ukitaka kuzifunga usiseme kwa sababu Simba kaifunga au Yanga alifungaga timu fulani ya South. Hapana, inabidi utumie nguvu ya ziada. Yani inamaanisha kwamba uwezo wa mchezaji mmoja unaonekana kwa sababu South Africa mtuzidi sana kimpira na kiuwekezaji. Ile Stellenbosch unaikuta ambayo ilifanya vibaya, kumbe mwaka huu imekuja imefanya vizuri. Kwa hiyo hapa Singida inabidi ifanye jitihada na wachezaji waoneshe kwamba wana nia ya kufika hata hatua ya robo finali, kwa sababu ukifika hatua ya robo finali unaongeza pointi na pia hata timu nayo inajua kwamba yes tumefika hatua ya robo finali, mwakani tutafika hatua ya nusu finali. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tulikuwa nayo Michael Epic TV kuhusiana na issue ya mashindano haya ya CAF Champions League lakini na CAF Confederation Cup, ambapo tumeziona timu hizo 4 za Tanzania na nafasi yao. Tunazungumzia Young Africans, tunazungumzia Simba Sports Club, tunazungumzia Azam FC lakini pia na Singida Black Stars na nafasi zao hapo. Kwanza hongereni wa Tanzania na watazamaji ambao mnanifuatilia kwa kuwa timu zenu hatimaye zimetoboa katika hatua hii ya makundi, na inshallah tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa timu zao wanaweza wakaingia katika hatua ya robo finali, lakini wasiishie tu hatua ya robo finali, wafike nusu finali angalau waweze kuvunja mwiko. Unajua timu moja ikianza kwa kuvunja mwiko, Young Africans ilipoingia finali, Simba naye kaingia finali. Hizi timu pia za Azam pamoja na Singida kuna uwezekano wa miaka kadhaa kuja mbele hapo zitaingia katika hatua ya finali. Na inabidi tuchukue kombe. Makombe yote mawili. Sasa itabidi ni kuchukua tu makombe. Itabidi ni kuchukua kwa sababu Simba pamoja na Young Africans tuna uhakika wanaweza ka advance zaidi kupita hatua ya nusu finali kwa sababu uwezo wanao na maboresho wameyafanya. Changamoto za hapa na pale huenda zikawazuia, lakini tuna imani kubwa kwamba Young Africans, Simba Sports Club, Azam pamoja na Singida Black Stars wanaweza wakavuka hata hatua ya makundi hii kwanza. Na katika timu ambazo tunaangalia katika timu zetu zilizokuepo katika shirikisho
tunaziombea na tunasema kwamba zipambane at least zifike robo finali, lakini hizo timu zenyewe zilikuwa zina nia ya kuingia hatua ya makundi. Unakuta hata siku ile Azam inaingia katika hatua ya makundi, walishangilia mpaka kuna kiongozi wao mmoja, rais wa ile timu alikuwa analia, anasema miaka mingi sija kuingia katika hatua ya makundi. Wasiridhike, wakaboteka kusema kwamba tumeingia hatua ya makundi, tumemaliza. Hapana, mpira hujaishia hapo. La ya mpira ni kuchukua kombe, la ya mpira ni kufika mbali. Kwa hiyo Azam na Singida Black Star wakivuka kwenda katika hatua ya robo finali, kwanza wanaipandisha nchi katika lenki, na pia pointi zinaongezeka, na hata pia naye tunaipandisha ligi yetu ubora, ligi yetu naye pia pointi zinaongezeka, na ligi inakuwa inaendelea kushika ubora. Na Yanga na Simba zisiishie kusema kwamba tuingie robo finali, hapana. Ziseme tulishawahi kuingia sisi finali ya shirikisho, basi huku tushindwe kwa nini? Tuingie finali, kwa sababu waliocheza nao katika hatua ya shirikisho finali ndio hao ambao wapo saizi wanakutana nao tena. Unakuta ile mwaka Yanga alikopo inaingia katika hatua ya nusu finali, lakini nisema ni fitna ndio wasababishia. Alikuwa amecheza na Mamelodi Sundowns, ni goli, lakini mwamuzi akasema kwamba si goli, lakini ni hatua za kimchezo, zisiwaumize kichwa, na tumeshasahau yalopita, tugange yajayo, tuingie basi safari katika hatua ya nusu finali. Tunaingia nusu finali, yes. Klabu kama ya Yanga uzuri imegundua tatizo mapema na imeshafanya mabadiliko. Sasa hizi wana kocha mpya, huyu bwana Goncalves. Pila la kutoka Ureno hili. Pila la kutoka Ureno. Pila menuno wameachana nao. Tunatarajia mabadiliko makubwa katika klabu hii ya Africans. Nikushukuru wewe ambaye umenifuatilia mpaka dakika hii. Kama wewe umekuwa ukifuatilia, basi wewe ndiye shabiki wangu wa kweli. Basi ikiwa unanitazama lakini hamjasubscribe, tafadhali nakuomba gonga alama ya subscribe hapa, tufikishe subscribers 1000 Michael Epic TV. Basi nikutakie siku njema, bye bye.